Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Marhaba ho baki wadzi manasi ilirimunisheni ze habari za usiku helugha ya kitaifa. Na mwengoni mweze madam shinzi za himisa ndazinu amani no mwelewa nwazi parhaniha. Harmwe bavu ya mbajini baada muda mwinji yedomba ne mbajini watu kawaliana. Hota hale bundu haruma zentiza hele bara la Afrika. Like jema hauste masharti ya lazimu ndo mada ya kabaoni. Haruma mkonti wendelea Akra wa Tanganya Masampanga wa hele bara la Afrika wapasi wao nomvaunu wa hele bundu. Assalamu alaikum. Yemkalimani hujumbe la raisi Beti Salam Mohamed Ismaila hapara watangazaji habari harumo monano ye mfumda ruinu ili wahashirisha wakazi juma mitarisho ya hemahafali ya uhansi ya raisi wa hejamhuru etarehishiri nandadaru ya mekabil. Narumushilie haruma unjua maelezo. Na zaidi ya mahashirin ukahaini mwezishiri nandadaru ya me haruma haina mahamitanu ngabwabadili hao rais wa hedauli. Yabo usiku huo harumo mwezi wame ujao zaidi ya sumengomira rubanu. Gojo huja banunzi juu watukufu wenji mengoni mwao ngabu marais, ngabu wahuwa sirkali, wansi rajirani, razinruaji, walalihwa waje watukuze yeshuhuli hiyo. Yo fursa harumanti hainanti kwa ujambati ama dea hatu. Yekawa tukufu amanda wao watekele yava nunti juu, wajue nti ya hatu, waone yesi wanruje, yesi urenga wanruje, waone haina nrogo wajojo uzihutajia ili rihunde faida harumao mjo wa haovani. Kadina mna hiyo, yabo wa usiku ikao o wakazi wa ujimlifu wa hao. Haruma ze janibu mbali na mbali za hao, razaki maisha, razaki siasa, wa ulazimu wa mandasi kariti na nzia mbili ekati doka rifungata ne masa. Ye janibu ya siasa RDC wadzima nilitengwe la kisiasa lehe waziri wahemali mze abduma mechafio wajiunga nya wadzima ne janibu ya siasa CRC zinu zirasmishi ha mfumi. Ruinu haruma mahafali yendelea hunu muroni ya Tanganya wanashama wahezi janibu za siasa razi dhukurubanu Musa Mirabduna Ibrahim Kababo wakahadhir na rudunge melezo zaidi. Litengezo la mendelusoni la heyenti no mwendoanro wa heyenti ilo dotaramo la kalantiza ya mhu wahe janibu ya siasa ilo neyezi. Iyo de maneka wanorizambao nusu ya janibu za siasa mbali na mbali ngazendao na ujiunganya kirasmi daunele chama la siasa la CRC.
Yemfumdaru inu yedira ijilia yejanibu siyasa ya RDC ya tende lwa nijai Ahmada Chanfi. Nane le kungumanyo la siyasa li shangiria wo mze Abdu Mohamed Chanfi. Ikawo watawwa watemegeye wanjia harima le chama la siyasa la CRC. Yeshuhuli panda mwana inu ya mjunganyo leone le chama la CRC. Yendele ya le tasila leo inu hadhuri ya hema sampanga ni machapa kalam waheze janibu za siyasa zinu zonzi. Hutba padamwana zitekeleziwa neze janibu zinuzonti hawonesa wa mkowadzima numfunga tano yematsa ili yenti basawuhe hamwendonro na mkondro lelo ne maudu. Upande wa Jai Ahmada Chanfi na Yusuf Mohamed Ali Bello, ngwajamu wao kabisa ya wonesa ukana, unundo wakati kawo ibidiri tanganyihe, hafikra na zitendwa bamhono nzima koreme koti hafaida ya hedaula. Nzia inu nde nzia njema. Kainzi ya yafikira na mwendo na ngaruma na ungardo wali. Prezidenta harambia juzi zwani, harambia ukana na mtahadwari kwa mudawa. Na mtahadwari ndrabu. Na mtahadwari ndrabu. Atakamwe dino hamba kamrumweza ndrabu, na mwendo ila tosilamu. Hamba na mtahadwari, bonisi mbuka wanyambu mbuka jirini mbuka dara wanyambamu na mkaye mamudesti mwishilie wananyanyi izo wafanyao mti waunie mti wazini banu hali ya mwinti inu waduka opozisyon ya kaposon anarumu mametaki alimdujaye muzawari abasijusu. Moi, ça y est, c'est bien ça, la partie. Mais je suis à tout le monde. Chaque fois que je parle de la pizza, il y a la pizza. Il on va continuer à master. Nous demandons ici, on va la raison de la notre de Tawalia. À ma saline, voilà avec ma candidat, voilà, mais c'est saline. D'accord, j'ai un moyen, j'ai un chawala, on va voir ici. Wali Ruma, Wakauri Laza, Rakaudouji Rahao. Raka uwa stage na wukada kana fikira nzima da sino. Hala fuandu wawo. Mungu kanari wa rusomi sio demokrasi. Gamjamba nungobili ya rarunzi na viyama na zona na presida zali. Eka unjioro honi hae webji towa. Onungwa vienda wa mbaba la belu belu bela. No, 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 kana ushia. Wewe mwini na ujioji towa mero ya presida zali mujuna hii. Nungu ya vili na iwona eka benze. Wende wa rome mwana nyoso ni mwae. Ika kususi na umize mwana nyoso. Shai kabenze mwana mamloba alibada nga saudani hatu. Wende wa rome mwana nyoso. Mwema hamidi na kamina ena mezimine tisongozi njiha kuu. Shai hizo zintrabalu. Sika wa simru wano tureme mwana nyo. Abona rizi hiye. Babala gari mtabisha ho. Gamle jayi. Swa rulu harmayadi misa swa handa harmaza posto de responsabilite. Na mkeravi, rangalensi inu retse oremana. Kale luna mwono kabelu mwono na ye, mwono fuse na mwababelu hindi. E katsi mwabaka ya kire mwono tupana juna hili, ranungane rakasi na mwabelu katsi ya hindi. Hawe kao, umanawasu hili vane, karfa na beti hizo, ananyasi kona urirate. Jena mwono hashangaza mwarta mwamdu kamfunga, sema mwamdu kamfunga. E kangu ambo kana sonzi yani, rimine siyatu. Ikangwa mwa kabala presida zalika jahura. Shati ya inu ananya na belu wala owezi. Ikangwa nge drapu ya naula opani hanyu roi kansi na lejimbola toifa. Yoka na huwa nafasi. Uwamdungano numkwa wadzima waheze janibu za siyasa mbali na mbali wa mwejanele chama la siyasa la CRC. Ngethibitishawo ula mkwa wadzima na mdungano hawema hefaida ya hedaula numkondro wa daima na mwendelo usoni vanu numwa hazi huzili na mengo miraru.
Hamande namna aramunisani, aramumukadima wa hetan rifabarinu, amani parhaniha, baina wakazi wa Dumba Nimbajini, ni wakazi wa Dumba Nimbajini, Kamil, watanganyiha yafumbili, harumumji wafumbuni, hauhanti amani ihalidara, haruma yebafu ya hawu, bangadamu damunji, wakawienshi haruma umavu mwelewano. Narudunge melezu zaidi wadzima na Said Ibrahim, hawienshi mapicha ya Said Said. Takriban, mwaha, ya umavumwelewano, ya mfumbiliinu, ya amani parihaniha harumu mji wa Fumbuni, baina Domba Nimbajini. Iwaziri Ahamada Musa, washindi watanga nyalibavu, baada wakati mwinji wa umavumwelewano. Na ye, haonisa ula uvamana ikawo, dialunu uo, na ndi hushinda ya tanganye lebavulinu, baada wakaharumu wa mishindano. Waroshe amani ya hensi ya hao. Yonugoza walavimu. Kaunge lazimu shawa na nyasi kao watuanze amaninu na ujoka emilanati ni siyasa suwaru wabazima. Karna ujo kama dhamana wakisiyasa harumayemba jini hatu. Wabanjia umani harumayemba jini hatu. Ekema dhamana wa siyasa kwa kwajua. Akwema dhamana wa siyasa wajua watai amani harumayemba jini hatu. Shababaki, e amani kofihana mnaje. Baandhi ya wanru kwa jaka ufikiri ya uka. E amani yujo parihaniha baina ya Hedomba Nimbajini wa imahu Ahamada Musa haunisa odhamana nando hutaha uwadzima wa helibavu. Mwambia uka ya siwa kaziarajawa mwananyanyi uka kia uka kiri shuhuji ya zanofuzi mkwa mbaji. Aweka si mazahidi wa hanu. Yujo himoni mboni mwanyi. Ntumjo eno hamfau mre. Yujo utosha hidi unuka. Iwono likabanu. Na hata mjolo ya gazari yu zitengeza yu kongo wetu. Nana, Zimbabwe za mauta chile choka ngizo. Yoka zikoze ki hatu. Shanga kujo himari zisa indiri zinda imamu chanani yu kongo wetu. Na mkemaki, umuhimu de amani, umuhimu de vajini, ishijizani kibazima, kamza bango, Nyambozi njizika hambishia harma Edomba mahsusu hama mji wa bana maji uhusiana na umavumwele wano wakaya. Sha edawla hawadzima ne waziri wahe enerji waoni sayawka zenungo ya muhu wahe edawla yazishemeleza wa haku unde amani. Kambisha umara hadame nji haku nane zenungo mziwa hatu ya zandabana ya ukaya embajini. Wajuzi fana, haniaba ya honesa engazija, nana utuku wahe raisi wahe daula, wakawa. Dealbalio wakati urunonu, wendesu wahe daula ya hata, ya honesa ukawa uudu wakaba ina hata, na sina ya donga. Mwisa ukazaki kurambuleo, zonungu za ushukuria. Nguinu demana, za juhudi zinu za tulanziani, na ujimlifu. Wahelebavu hawadzima ni madhamana wa siyasa wahelebavu ili zinangozinu zifanishihe. Alihada sito jifanya suna. Aini mba umani ya jiribahanu, sito jikomia ni maruwa jifanya suna. Aireli kawumparani na sultuani. Madaswani mwone ukana wanada mweka wa subina. Wanala setuani ure jeo kabungu watu wapatea wanikane mihone. Uzundi zurapara nebani, njeri mikane mihone lapeka rangu leo, rifanya suru. Nasina wabanda maji la domba, si wambajini, adinga kdore nga magari, rege u prezidant, siratzae prezidant, suru uru mambeka. Leo, omkabala wa Domba, wafereshi yao haku emwana hao, Ahamada Musa, hawe amaninu ya shinda ya parihaniha. Sawa ni mashinua walio shini na walio haruma zensiza saya, wajihunra wo hunu komor, wa sherehe hunmuroni harumo mwiso wa hufumu ya sherehe ya heloka ya kishinua. Ya hafla ya ngadaliwa humunasaba unu irengi wa fumvu ni waziri wa hulezi wa taifa Dr. Takidin Yusuf. Wadzima na madhamana wa helikoli ya msomo wa juu ya Komor. Rongo ika uonge onesao wadzima na mshirika na mwema uparihanao baina ya Komori na Jamhuri ya Kinan.
province ya Shin. Narudunge melezo zaidi wazima na hali di mzuri hawyanshema picha ya Salimu Zarkashi. Omtangani huunu gwaonesao enamna wekao ya Komor yona mahabba hulihun liluha ya Kishinwa. Na pando wano harmai hafla rasmi nukao omuhimu hayo doka wanru wa sherehi osikunu wa hiluha ya Kishinwa. Hesho bahashinu balozi wa jamhuri ya Kinanti ya Shin harmai hutuba ya hae haonesa ya ukaya zaidi ya wanazija na mengomiraruna mfukare vanuruzambao wesa wadrohundu wana na bursu za wenda watimizi ya misomu ya hao harmai zenao zonti harmai ya Shin. Waziri wa hulezi wa taifa ulio Dr. Takidini Yusuf upandoa hae wajau hunu zinuazima ikao gizo muhimu kabisa. Na pandu wano ya shukuria avonge mafundi wa ikawandu wakautini ya shiunu wanazija na wanu hata leweinu walo tayari ya uka warongowe ya Shishinwa. Iluha Shin ini rongwamba unu fahari wa jawanensi ya tuwa jawanani. Mana vorjilanga msa jawanayarno isija shule mengu zita hozendembelu wa jawanani. Wabo leorju wamba luha ini shombo muhimu shahu za sababisha wantua watowe wa badili rangu stan arabu, rangu ya ilmu, rangu ya nkiba, rangu miva pia be iluhayo lekomba isababisha wa ini rongolo chizumba vektori ya ini rongolo savoir na savoir faire, savoir être na babu yo leo wasi hujipara ambar sherehi iluha ya Shin harnesi yatu imchongo nzuri tuchuomba Shini inmengon mwezi siko mba wasirna msharkiano mwema na wao rangu 75 rarengo uhuru watu be Shini wasirna kamwe msharkiano na wao wansimba zija musoni doko kabla horenge istiklali yatu na wao arkawa ntumbarako jiliana kamwe resediana jao bandara hai hafla jakaza kifu machezo boneso hujamizino iluonesa omuhimu nana utamaduni wa jamhuri ya Kinanti ya Shin. Holiho omshirikiano ulio baina ya jamhuri ya Kinanti ya Shin na Komor nguona mvu kabisa. Mkonsi wa kanyamilia Juma Mitwala ihusia nao na ile bundu harma le bara la Afrika wendele ya iho Akra. Na mkonsi unu utanganya madhamana wa he Afrika wahusia nao na mva unu wa he le bundu. Mohamed Said afanya utasi habari. Utwalia isima ikao irumilwao na izana za libundu ikao zilio harwa hazi zifanyisha hao ino de mada muhimu ya kasanganya wahu watwalizi marimampanga wai mabundu wai Afrika harwa umji wa Akra. Na inti atu harwa li zina halai laboratoire ya NNTPB ya Abdala Ali ika hadhiri na iyo isana yonese zefikra muhimu zilio za utianziani izi zana za henti ili wandu wa shinde wapare majumba ya joka aula ya jushinda ya kabili imihima ya jao na mgauho wai hawa. Kwa nungu zingi kao, njuja jenzi tenziani paraporo ya development ya henti, paraporo ya hizi research. Donc, kwa majumba nga ohoho, kwa ohoho, hasima. Yode mana ukana, ya temu nge jibaza ukana, esk nga tuluka ulunge sima inu ya klenker. Kwa isi maklenker nga ujwa ukana, yun ton de sima libera yun ton de CO2 dans l'atmosphère. Yungi yu haruma, memu haru memuari de fin de tudia hangu etika tite parantezio a la fin. Yabo ngi oblige hunu Komori kwa antori nji haruma mba hama nduo. Wa majuba mahu hama ndayao, ngi oblige rumie posora ni hatu a base de sima. Yabo haina partenere duka nza adia ya seri nsini. Hau haina duka nza adia ya fanya produksa hume nsini. Ya investisa hume nsini ila di mwen kiwa, ya notice. Ya inkwe kaya de charge, ukana non. Vous allez investir au Comor, par exemple, par le ciment, chez Simar Itahao, ciment à base de la matière première quand on veut dire au Comor. Hawo na imiji yatu ikao yandao harwa bundu ikao lio muhimu udunga zihali za nyumeni ili wanduwa shinde wapare majumba ya juka mema lio muhimu halisi waha ngetashuawo wanduwa pare sima wapare pozulani wapare nazana ikao joshina zijibu zikehudari halisi ili wanduwa shinde wapare nyumba tukabili midiho na zuikao zishangazao idunya basa ne liomgao huwe hawana uongo jao na tambu nyeji.
Kutoa sala taarifa habari ya mudir jimla wa polisi ya taifa na Sif Kaisan atanganya wonti warumishi wa polisi ya taifa harumahazi za utopra hafu umjiwaizi moroni rongwekao genji yao harumukade wawana na mtangayo haharaka wa huwade wa kolera harumayeti. Halidi mzuri ne mapicha ya Ibrahimu Mkabao. Lindelitasi la hifumbili ya jana wakati kao edhomana wabili wa polisi ya taifa ulio mliba ya untanya emasoroda wahae iluhenda harumahazi zihusiwa nao na urahafu. Nelitasilimu wazingi za kabisa haruma omjiwaezi ili ya bunge hutoa ranzi de zenkuliza homalahoni waswili ya mabine na nema karakasi. Na zinu azma azoka watinyeshi uno kabisa habu waili wa yauka ehazia hii polisi sidoka ifunge wandu na notunde magari lakini umuhimu wao wajau doka wasaidia mkazi ili ya kaendo. Sante publiki yo mbawa ikamba polisi de la proximité, polisi au cœur de la population uka, revilie maranya, rangale zozi kamba kalise na visailishe. Mini humu wasukua majaya ya le magareni, makarakasi, zintonto, zile zimpo, paske kani shikarakasi ya garibani. Maranya vinga mataka, shinda shuka mbwani, atorenga tutoreti kwa. Nakatara olo gumba, zile tuuzo, finalement, je contamine madari, mawadi magari. Donc pour nous, on va me prévenir que de guérir. Je suis un homme qui a capital Ulio Abdul Fattah Saïd, qui a été capitale de la capitale de la capitale de la capitale de la yaliyo tayari yufanya hazi uhusu zehazma weka hondo za rengo ni polisi hefaida ya hensi. Sido wenyi, nanguja ya meriye komini ya umja mdwani, nanguja ya polisi nasional, nanguja ya jandarmeri, wangenele jeshi. Nimonese ni ukaya rikabanu, rikana kolonel Ibrahim Amada. Hena mfumbili wakati ka chefu, chef de corps, hena mfumbili ya kubea, ele jeshi lejale bea. Pasifone muronini ya tu sonsi. Kapitali maendeleo na maendeleo yoyo deja kangwa bo maendeleo. Yabo uwa urahafu. Yabo yuzo na jutsa haba. Nule oo. Kwa nukwamada zinu ususwa amambuwe manama direktor. Pasifone munga bongo juo banuwa ya mazefu na mazefu. Amjo ngejo kapi fasili. Ya ukani hadisida mina direktor. Na swif ana ministri. Na yetu juro wa mungu panuhazi da. Da ena ee. Kazi nungo zinu zikontunye. Nambi ukaruka na operasyon. Hena mfumbili. Na adwesheleza wajewi ya ukaya. Zihazi za urahafu zinu umuimu wazo doka randi ye koleranga irema ukabisa ye komoro hunu emadhamana wahionti wa fungusha na mboda ili uwana no uwade hunu. Harumale siwa la mwali wafanyichi habadna maji ya uhashirisha wanashwa uzaya wahumji wa juayezi jumole suhala la humwanu numlonai wa huwana watiti. Inu barna maji ya harimi wa mwali ni banki ya dunia habirli ya usunimu mizara ya hesuiha ili utaha uwana wake na kulio njema hawana nezena mnazonti za mlonai. Zube da andilane ni mapicha ya Chan Mamedelamine. Ushuhudia namna hizi hazi kawo za harami wa fuvulama alinalsandu kula dunia hau moja na iwiza raya usuhabi wa jau hau chuluanziani na ibar na maji kompas zino deza kabauni harma maafala yanu. Hutuba nyingi zeni na utolo harma maafala yanu na iwanru wa shulhano zaidi na imadhama na wa isuha adaraja isuasha mwali na wonsi wakosindindi ya harma upande wa umuhimu wa uhamusa iwana watiti bewa jau na inamna ya utaha uwana na umlunai wa iwana. Na zino, zeni na ufanyishia havi unmai wakala wal sandu kula dunia ikaa uodho wa mana wa ibarna majikompasu uhobushini. Na waye, andina ushuhudia zaidi inamna iwanru wa shulahanao na isu ya harma imabavu wandao na ufanyahazi. Jitihadi ikawoze ndao na ufanyiwa na iwanruanu hamadhumu ni ya utaha umkondo wa imabi wa jau na imana. Umuhimu wa umrumio imaandini ya zahula ya parhanohu unokomor ziwoni swa wa jau harma maafala ino.
za kabauni minhum wajau deuta uhashirisha mara ingina iwadzadi ulawana na inamna ya urumia izahula imaandini ususwa niya zahula ya parahanao hamadhumu niya utaha mkondo wa iwana wao. Kawalisha usindindia harma umuhimu wa utaha wa Musa iwana ili hauta haumuhundu wao. Inode imana wajau wanana uhashirisha hauta hauhifadhu ya iwandu wonti harma imafala ya nui madhamana wa isuya kawalisha uonesa wajau izanz mayakabidu wonti wandu wa zrenge hamadhumu niya utaha wana na wadi wa kulira ika woparano harma isu wa shamwali. Ika harma umjua mjaezi harma mramrafeni wakonda na uona hizi activities kwa uzonda na ufanishi harumwa isante communautaire jimla. Yani deisuha ya wanru mjini. Ika ungerina wanru babo warungula wa maajan isante communautaire na mamere lideri. Waonda na usansibilize wa ma mwana na mna lazimu ake. Mwana mna shua lazimu aleta mwana ake na akili. Vaccination zai mwana urahafu jimla. Zizo deziha zileo wanru wakanda na uziona. Wa harma programu yao wakaande na ushuhudia ika namna maagence intercommunautaire watu wanda na ufanya azihazi zao mjini. Urenga martaba mema haurumi ya izahula ika wozi parahano huno Komor maoride inrovi fria pa majimbi bewajau harma ipande wazilikium imatmati na spomdeteri inonge afdwali ili hauta muhondo wa imana. Umrumio wa izahula maordezino wajau nge iwanao na imabwade mbalambali ya jua usika iwana bewajau nge irenga ufuvu harma muhondo wa imana. Ngandelao ni taarifa habari sa wanangazija harmale siwa la mzuani. Wendelea esherehi ya usiku ya farikiana na dunia Sheikh Mohamed Kasim, Sheha wa tarikati shadhuli ni hauli endelea ya informanti harmweza wia ya shadhuli ya mtamundu. Hadhwir mama miri diwenji wa tarikati shadhuli nana warifangi na tengwe jinji. Abdulaziz Rijali na Sartu na Jamil wakahadhir. Ihauli ya almarhum Sheikh Mohamed Kasim iyo endelea mwezi kumi ya mwezi wa Shawali. Mahaunu wenyewe stwarika weshisiwa shanzwani haivu ikawo kawashinda wakitekeleza harmu weshisiwa shangazija ile hondorenga fufu harmu ihaulini inde mana ikawo watanganya wadzima hununzwani ule hondelea na ihauli ya Sheikh stwarika zangina mtano wenyewe tarikatirifai warenge fufu harmu ihaulini ilihwenyesa mahaba yao na uvamoja wa stwarika harmu ainsi. Ika shabaha ya uhensi udhamana wetwarika harmu ishisi wa shanzwani. Baadaikoma hena tsakulo na mtamdu aelewa hawa hii ya mazomana aliojiuho uswahibu lwakt al-murshidu al-hadi ali al-yashuti itomaheni wenda luna makamu al-muhammadiyya warithu makamu al-muhammadiyya al-tsakulia yo akem kizibeli atakem lezi hapa inti ya nzwani na hapa ya umuzwa mtambu. Wasisi kwa shiri ya maraba na humfere shia. Ustad Gawwe, anabia titri zo, maizimu wa mtukuza. Ini inti ya tito, nima na misimu aiva, ambaba waliyahe la khofu na lakini wa lakini wa lakini na hikawa inu mtukuzi ya inu hawela. Babu mwanyo mkabu. We see what's wrong. Na ini tide mara hanra hauli marde ini yendeleao harmwe shisiwa shanzwani.
Vasa ya wa hetari fabari ya makatiano mne jana mkumuri ujulu wa hazina. Haitham Benali ika uye uzina hahondrana na mababu, na babu labili la mashindano ya mizino ya daraja hezi siwa za hebari lindi. Yendilea harumali siwa jirani labushini. Na inu tindo mara ya mwando mne jana woi ya hondrana na bambu hasiba bundo mzino la lebabu linu. Linu bambu la sita ya hondrana nilo rangu ya njia harumon vao hela muzika masusu harumali. Roma emizino ikamben Said Ngorniko melezo zaidi. Haitham Benali ikao afanya uzina adi haziahe ande na upara libambula vili harmo mtihani wa uzina wakawafanyiwa hadaraja ya Baral Hindi waka bushini tarehe 6 ya Avril na uo ubingi lidzina la Beef Empire Session Battle of Cramp. Banda regia nziju arengwa hasheu na sheulila na iwa jema zawahe wa moja na umraya wa majaju. Na ino de trofe ya sabayahe. Ntsano, ntsiju, zimbili ya zirenge wonze. Alhamdulillah, shukran tishiditi para sa sponsor. Ishidi ni permete njibie bedavion tse deata siko presente komori. Harumwa mashindano ya he Baharil Hindi. Donc alhamdulillah c'est déjà premier am rectifier alhamdulillah abou komori déjà ma premier parce que compétition indien catégorie cramp donc am shukuriyo premièrement et sponsor wangu Vijay Import deuxièmement am shukuriyo om ndani hatu majaju am shukuriyo ma motar ma cascadeur pia wa majaju parce qu'on himilia donc merci beaucoup et un conseil et conseil na joni kama zababia mandami watsawdunge arinu debidi wandu wake ma motive parce que c'est pas évident comme dans le cas de Mzinaji Komori. Donc il y a des lois, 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 mais comme je concentre, comme je suis amené, je suis amené, je suis amené à ce projet, Inch'Allah, je suis amené. Baishe inti kaisina alikuliza usomesa uzina, Haitham Benali ngeendeleo harmo mvaunu. Na wae nge zagazo ntiju na monze, ndongo iwone sao picha jema la nti monze. Haunjia harmonva wa hespor, Jabal Basket ya umji wa ikoni, ni atomiki antujini wa hisema katianu wa rasmishi hayauka. Kwa jore nga funvu, harmali baki ya labili la heku mvula. Na tulanziani nilikungu manyola komor la espor ya basket. Uhusu zebul, lechama la bul, la sanfil, la moroni, ndo la hondrana no shinzi. Wa usiku wa sita wa shampiona, hadaraja ya angazija. Upande wa humpira wa mundu, usuni mwa wanawashe, wantini mwa maha kumenamini, uadungi ya zentabu hoza hao, haruma ya centre akademiki, toma ya Swadri Saidi na mapicha ya Ibrahim Mkababu. I tournoi ya basketball irongolo wa kupu mvula ya tulanziani wa mojana likungumanyo la basket la Komor ya andrisa mwiso mwamfumo unu harma ishwanza shamuroni hunu ngazija. Na hunu hadhu iru mawuraisi wa likungumanyo la basket la Komor Jenti Ahmada li Jabal Basket ya tuwa mtanzani lichama la Rapidi Club la umuju wa izu wa moroni hanukutwa 107 hanukutwa 25. Na haina tijaini li Jabal Basket wae angia hama libakia la vidi. Il a un match de test parce que un adversaire il est obligé de respecter quand il est sur le terrain. Mais bon, on doit commencer au Haraku, ça fait deux mois, on doit se faire la compétition. Donc, ça a tiré vers nous, Léo, c'est normal. Mais bon, quand même, on a essayé au cas de faire un long cours, ça a dit ça à Djabal. Le coup, il y a un peu de technique. On a un peu de temps, donc on a un peu de temps. Il y a un peu contre Djabal, il y a un peu de temps, premier champion. Mkabala wa atomiki ya huwensujini wa ashinri lichama la EMS haro mkabala wa derbi ya itanra hanukutuwa tuswini hamsi nantanu. Na atomiki lichama la vili langi haro mkabala wa libakia la vidi haro mwalangazo la ikupumvula. Haro mwalangazo ya bulu ya katulanziani haro mkabala wa oazis haro mwujo waezi wa moroni hunle lichama la sanfil petanka luarenga ifinali bandakao wa shindi lichama la espoir haro mkabala wa lindangazo lini. Na hunu ushinzi unu hena mnakao duwalawa hunu lichama la isanfil wakati unu akiambeli haro mklasma hanu kutuwa kumna shenra kaude azirenga haro mwalangazo sita kaude aeteza. Pour l'instant, c'est en premier, c'est championnat qui est signé. Maintenant, nous avons un jeu. Nous avons un jeu changé. Nous avons un jeu.
Rikaulinda pas moins de 250 boulistes, Ringoulou 270, parce que Kadjin Kafouchet était à 300, il y a un. Et puis Rani Sas de Match, Rangou 10h20. Hatata ina bahasa na 20h zemachi zibiri watina hata hila kabajaka mbwana kabajaka indini ibiri aman donc yaka umerite hundu sukwa leo ha hundu donc ngarjifereshe au refereshe neze klubi ka hundu za avira akabora mbuta si ujabara shindi resekesi ya machijana na mingu miraruna mba hindu no alhamdulillah zemachi zopia zibiri ndo hamwisu hamu mkabala wa akademi ya toma ya kawa istijipara harma wa muji wa itandra wa regeza nziani zihazao za usomesa wanata wa makumi na mine husuka iboli ya mungu wansi wanata amba wote za boli bea madwamana hunu wana maksoda ni ya wasomesa ni wajue na mnakao de boli itezwa u nihena mnakao de udwamana asomesa wanata ni boli wai awanesa tu amba ya maksoda ya unguliza tu wanata ni wani lukutaha tu lichama la itoma ya la itandra washinde wapare watezaji mesu tena Muhammad Zoramba ungaritoa majuwezi bohari we pashia wanwenji walione misomo au yako wahundwe misomo tonko apo batu surenga banu heza boju tonko abanda ni amshukuriye mavwa mana watukufu wa hoana wan habu wakubalukaya wanika wala wan paskao pia masomo somo lekoli tonko tsono kafikira jani ke karibu nao hakuta karmu sport ya lekoli ditsene ken karibu nao hunutse abosuka banu ze dimanche ne ze vendredi ne mardi na msomo ka uduka ho harmo isantrine wo kabure na hunu wenshi hamisanda mbali na mbali ka udwa iparao wa moja na madomana wa boli wa komor na henu kutai nondo tatali ke tarifa habari yato makabla sumlani kabisa dofanya marudio ya bandi ze zemada za kaza himisa amani no mwelewano ziparhani ha harmo ibavu ya mbajini baada buda mwinji edomba ni mbajini watu kauraliana Hota hale bundu wa harumaze ntiza hili bara la Afrika, likejema haustehi masharti ya lazimu ndo mada ya kabaoni, haruma mkonti wendelea Akra watanganya masampanga wa hili bara wapasiwao nomvaunu wa hele bundu. Na abano wa stamilfuanzani, lori mlahao ni kabisa, bana majijama za khairi, lori mshira wa nikazina ni mwartese, asante. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.